Yes. Kwa bala nyingine tena. Assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni kauli ya mama, tunasema kazi iendelee. Kwa mara nyingine tena, wale ndugu zangu wa Tanzania walioko nje ya Tanzania na wale ambao wako ndani ya Tanzania. Naongea leo hapa si mwingine ni yule dalali wako Hakwea. Dalali wako Hakwea anapatikana pale TikTok kwa jina la dalali Hakwea. Anapatikana pale Instagram kwa jina la dalali Hakwea. Napatikana pale Facebook kwa jina la dalali Hakwea. Napatikana pale YouTube channel ziko mbili, jina ni hilo dalali Hakwea. Leo nakuletea mali mpya hii hapa kama unavyoiona. Ni nyumba ya kisasa kabisa, nyumba yenye mazingira mazuri mdau wangu. Hii nyumba iko katika mitaa miwili, kuna mtaa hapa. Kuna mtaa huku na uona. Hii nyumba bana inamiliki vyumba vitatu vya kulala. Katika vyumba vitatu hivyo vyumba viwili ni master bedroom. Ina dining room, ina sitting room. Nyumba kali kabisa, nyumba iko mjini. Nyumba iko katika mandhari mazuri kabisa, ni gari inaingia inatoka. Kama unaviona nyumba hiyo hapo mdau wangu, nyumba ya kisasa kabisa. Bana nyumba naileta kwako kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Kitanzania, mazungumzo mezani. Nyumba kali kabisa, iko katika mtaa mzuri, mandhari mazuri, iko katika maeneo mazuri kabisa mdau wangu. Nyumba hapa, nyumba haijabanwa, nyumba haijajibana. Kama unaviona ni mandhari ya nje ya mdau wangu, mandhari yetu ya nje kama unaviona. Nyumba yetu ndio hapa kama unaviona, naileta kwa thamani ya shilingi milioni 80 pesa za Kitanzania. Kumbuka hiyo ofa iliyotolewa milioni 80 ni bei elekezi kutoka kwa mwenye mali. Kwa kama ni mteja ambao uko serious, unaacha kazi, unafanya kazi, unakuja unakagua nyumba, ukiwa umependa tunakutia mwenye mali, unakaa chini mnafanya mazungumzo. Kumbuka katika hiyo bei utajiwa shilingi milioni 80, unapokuja kukutana na mwenye mali katika kupatana kwako, hakikisha kuna 5% ni ya dalali Hakwea inatoka kwa mnunuzi. Kuna 5% ya bei mtakayokubaliana na mnunuzi, 5% unatoa wewe mnunuzi kumpa dalali Hakwea. Nyumba hapa kitu cha kisasa kabisa hicho hapa. Kwa muda kidogo nilikuwa nimewatenga, ila leo nakuletea kitu hapa, na imani kwa mnaisubiri. Hii nyumba ile tuna dalali wenu Hakwea. Leo naileta nyumba hapa mda wangu. Sasa tunakwenda zetu ndani, asante. Ya hii hapa tena, haya ni mazingira yetu ndani. Nikisema kuna madalali na dalali, mimi ni dalali. Kuna madalali na dalali, mimi ni dalali. Nina haki ya kujivunia, nina haki ya kujimambafai. Sharp sana kwa wanangu ambao mko nje ya Tanzania. Mnanispire sana, ninashukuru Mwenyezi Mungu atawabariki sana. Ninata mlioko ndani ya Tanzania, sitaki niwatupe. Support yenu ni kubwa mno kuliko vile mnavyojua nyinyi yani. Yani support yenu ni kubwa kuliko mnavyojua nyinyi. Ila cha kuwalipa sina isipokuwa Mwenyezi Mungu atawalipa. Naongea si mwingine ni dalali Hakwea, na kuletea nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, dining room, sitting room. Vyumba viwili ni master bedroom, kuna choo cha public, chumba kimoja ni single hakina choo ndani. Ina jiko kubwa la kisasa. Yale ni mazingira yetu ya wani. Nimeingilia getini kule ndio nilikoingilia. Baadaye tutazunguka ndani ya fence yote, nyumba itaonekana mdau wangu. Mwanzoni nilikuwa niko kule, sasa hivi nimekuja, nimetembea hapo ndani ya fence, nimekuja mpaka mazingira ya kona huku. Sasa hivi naelekea kule, unakona kule kama unavyoona mda wangu. Mazingira ni mazuri kabisa, nyumba imekamilika kwa kila kitu, bado umeme tu. Nyumba hapa, nyumba ya kisasa kabisa ni mda wangu. Na nilikuwa nimesimama tena kule katika bomba ile, unaiona bomba kutoa hewa chafu kama unavyoona mda wangu. Nyumba yetu hapa, nyumba safi kabisa. Ni hii nyumba bana, nataka nikuelekeze kitu kimoja. Hii nyumba kutoka pale Chamazi Magengeni stand pale, kwenye kitovu chenyewe cha Chamazi Magengeni kuja kwenye hii nyumba ni mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu. Mwendo wa dakika 5 kutembea kwa miguu. Nimo ndani ya nyumba, nipo ndani ya fence. Tumeshamaliza mazingira ya ndani kwenye fence, sasa tunakwenda zetu ndani. Mtega sikio basi nikuelekeze nyumba inapatikana wapi. Bana, hii nyumba inapatikana jijini Dar es Salaam, wilaya Temeke, jimbo la Mbagara, kata ya Chamazi, mtaa wa Dovya, ndipo inapopatikana hii nyumba. Ni ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
wilaya ni ya Temeke, jimbo ni la Mbagala, kata ni ya Chamazi, ndipo inapopatikana hii nyumba. Dokumenti zake zinazomiliki nyumba hii hapa ni dokumenti za serikali ya mtaa, dokumenti za mauziano. Ukubwa wa kiwanja ni skwea mita 480, skwea mita 480 ndio ukubwa wa hichi kiwanja. Kiwanja ni cha squatter area, isipokuwa upimaji shirikishi unaendelea. Kumbuka service charge ya kuja kuonana na dalali hakuwa kuja kuiona nyumba ni shilingi 1030 pesa za Kitanzania. Bei ya nyumba ni shilingi milioni 80. Mazungumzo ni kati ya mnunuzi na mwenye nyumba. Njoo ukague nyumba, tunakwenda zetu ndani sasa ukapati kuona. Hapa nimeingilia jikoni hapa. Yes, nimeingilia jikoni kama unaviona. Namba zetu za simu naomba utege sikio. Naanza na TTCL. TTCL ni 0737 61 43 71. Nipo jikoni hapa. Tunakwenda katika Airtel. Airtel ni 0787 96 62 96. Tigo ni 0713 96 62 96. Voda ni 0765 50 70 40. Hapa nipo kwenye dining room, sema kulia chakula. Nipo dining sehemu ya kulia chakula kama unavyoona. Sitting room kubwa ile kule ya kutosha, kama inavyoonekana mda wangu. Samani ya nyumba ni shilingi milioni 80. Pesa za Tanzania, mazungumzo mezani. Kama wewe mwenzangu ni mtaalamu wa kuchambua chambua dola hapo, unaweza kuleta milioni 80 katika dola inasimama dola ngapi? Isipokuwa kumbuka kwamba dola kuna kupanda na kushuka. Nipo sitting room hapa kama inavyoonekana mda wangu. Nyumba kisasa, nyumba imenyoka hapa. Tunakwenda katika vyumba sa mda wangu. Hapa nimesimama katika koldo hapa kama unavyoiona. Koldo safi kabisa. Koldo nzuri mda wangu. Emanu, wateja wengi walikuwa wanasubiri nyumba iletwe na dalali hakuya. Nimekuja mwamba mwenye kazi yangu hii hapa. Chumba cha kwanza ambacho ni single hapa. Kama unavyoiona, chumba cha kwanza ambacho ni single hapa mda wangu. Ukiachana na hapo unakuja unakutana na choo cha public hapa kama unavyoiona mda wangu. Ukiachana na choo cha public unakuja unakutana na chumba ambacho ni master. Hii ni master ndogo kama unavyoona mda wangu. Hii ni master ambayo ni master ndogo. Ukiachana na master hii hapa ndogo, unakuja katika corridor unapita, unakuja unakutana na master bedroom kubwa ya baba mwenye nyumba hii hapa. Bonge la chumba hichi hapa. Bonge la chumba, chumba kikubwa sana mda wangu. Nyumba imeonekana mda wangu. Nenda pale TikTok, nenda kanifollow, nitakufollow back, nenda pale YouTube ka subscribe, imradi wewe wa kwanza kujipatia bidhaa za dalali hakuwa katika akaunti zake mbili za YouTube. Nenda pale TikTok kanifollow, nitakufollow back, nenda Instagram kanifollow, nitakufollow back, nenda pale Facebook kafanye vitu vinavyoeleweka pale, nenda kanifollow pale dalali hakuwa. One love, napenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki wateja zangu, mnanispire sana wateja mlioko nje ya Tanzania na ambao mko ndani ya Tanzania. Mwenyezi Mungu awalipe, mimi cha kuwalipa ni sina. One love, naomba niwatakie mchana mwema. Goodbye.